Umbe yona nyumba. Nyumba nzuri kwa kweli nimeipenda. Ah, iko vizuri, iko vizuri na ina kila kitu uzuri. Umeniambia baba mwenye nyumba kai huko ndani. Mwenye nyumba sema nikuja naye kwa ajili ya ushajira. Hapana, najitegemea mwenyewe. Yaani yeye pamoja na familia yake haikai hapa. Ah, hapo ni mwenyewe unajitegemea. Maana kama nilivyokuambia, mimi kurupushani na mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba mimi siziwezi. Hapana. Nani? Fosi. Fosi. Mwenye nyumba. Bosi, bosi, bosi. Njoo bwana. Taji ili taji. Ah, samani bwana. Mwenye nyumba anaongoa, anaongoa. Sasa sisi tutajua. Njoo kwa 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 samani kidogo. Njoo baba njoo. Kuliko kuliko mwenyewe. Najua. Sasa baba. Dada kashakubali kila kitu nyumba. Nyumba kaielewa. Kaielewa nyumba. Kaielewa. Kwa nini umemwambia mashaiti yangu yote? Ah, kila kitu umemwambia ukae hapa nyumbani kwake. Sasa hivi anapa mesi ni tatu. Eh, kwa laki laki. Ungemwambia hata miezi minne bwana kubwa. Mimi na matatizo kibao hivi. Najua ila imebebeza sana na kwa laki laki kwa miezi mitatu eh. Sama nakuja. Samani. Samani. Mimi nakuwekea mazingira mazuri imradi uwe karibu na mwenye nyumba. Haina shida. Sasa mwenye akakubali. Ehe. Umesema tu miezi mitano. Mitano. Eh. Sawa sasa. Bei gani bila laki 77? Lakini ningenipunguzia hata kidogo. Unajua sasa hivi hali ni ngumu. Sawa sawa. Dakika moja. Vipi baba? Yule anakela. Sawa. Ila sasa yeye alikuwa anasema nipunguzie. Na kwenye lake hata uweke hata 80 au 70. Anza kuchukua nyumba. Sasa kimiza. Kwanza anaishi mwenyewe, anaishi na mtu. Anaishi mwenyewe. Ah, sio ndugu sana hiyo. Kaongeane tayari chakubali. Sawa. Ndio chakubali. Sawa. I'm going to go to the house. Nikutanishe naye tupeane mikataba mbele yake mbele yangu. Maana mimi na maeneo yangu nataka kumwambia yeye. Maana ninataka kumwambia yeye mimi nifikishie kwa sababu mimi ndo ni. Yaani usije bondi mimi ndo bondi wako. Wewe si dalali. Mimi dalali lakini nimepewa nyumba. Kaka samani. Bwana mkubwa. Mbona unanikalisha pale sielewi mbolekeo wote? Kwa muda. Kaka. Wewe subiri pale. Mimi na mambo mengi kufanya huko. Baba mwenye nyumba. Mimi nimeshakubali. Sasa subikubali ndio tumeelewana. Hebu hebu subiri kwa nguvu. Huyu mimi mwenye nyumba afu wewe dalali. Mbona kama unaniingilia kwenye vitu vyangu? Subiri kwa. Wewe tumeshaelewana mimi na wewe. Sasa tumeelewana kitu gani? Wewe unamkaisha mbona unafanya nini? Nisikize kakaangu ni kwa. Dada, wewe nisikize. Nisikize. Hebu nisikize. Kwa una matatizo gani? Jamani, basi mimi naondoka. Bana mimi sakele. I'm going to go to the professional. Siela. Sawa nipe mimi na mazana naye. Akupe wewe ndo mwenye nyumba, akupe ndo mwenye nyumba. Hebu subiri. Mimi nashimuelewa kitu kimoja. Hebu njoo kwa dada yangu. Unakuja kugombana kubwa. Unakuja kugombana. Ah, nyumba umenipa. Tumenikabidhisha nyumba mimi nifanye dalali. Yawahi kuona dalali kichefuchefu na msumbufu kama wewe. Umesema pesa ni 600 nimpe, acha nimpe 600 yake, nipe mkataba nimalizane naye, niondoke nikafanye taratibu zingine niingize vitu vyangu ndani. Mambo yaishi. Dalali unanisumbua pesa yangu. Kwa sababu gani unisumbue? 600. Sio ndogo usinisumbue. 600 nini dangu? Si ya nyumba. Mimi napangisha nyumba shilingi 30,000. 600 imetoka na vipi? Kubwa unaniharibia nyumba yangu.
kazi yetu dalali kwa nini jamii zangu dalali wetu mmoja hivi muombe kula ngapi hiyo akimaliza kodi hakikishe analipa nini hata hivyo nimegea hivi kubwa nini tatizo stop wapi sasa unanipeleka nani ah uende wewe nitapeleka.